mwende chuo kikuu upate shahada hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Mitihani yenu mkaifanye vyema ili muweze kupata sifa za kusonga mbele kielimu katika vyuo vya kati na vyuo vikuu, ili msiishie hapo. Jambo la pili pia, mkimaliza mitihani yenu mtarejea majumbani kwa baba na mama, ndugu na jamaa. Naombeni sana mkaidumishe nidhamu na maadili yenu mwapo huko, kuheshimu wazazi, viongozi na watu wote ambao mtakutana nao, mkafanye kazi katika familia zenu na sio kuzurura na kukaa kwenye vijiwe. Sisi wazazi tunao wajibu wetu tena katika msingi kabisa kwa vijana wetu wawapo masomoni. Wengi wetu huwa tunadhani kuwa tulishamfikisha mtoto shuleni na tumelipa ada, ndio tunajua tumemaliza kazi. Hapana, tunatakiwa tuwafuatilie. Tunakosea sana kwa kufikiri hivyo. Tusifanye kama tunatelekeza hawa watoto kwa walimu. Kazi ya malezi bado ni yetu, pamoja na walimu, wazazi, walezi, kwa ushirikiano huo. Kidato cha 6. Mwaka 2024 daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 39, daraja la pili wanafunzi 26 na daraja la tatu mwanafunzi mmoja tu. Hapakuwa na daraja la 4 wala daraja 0. Na ufaulu ulikuwa ni wa 100%. Mwaka 2025 daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 25, daraja la pili walikuwa wanafunzi 30, daraja la tatu walikuwa wanafunzi 2. Hapakuwa na daraja la 4 wala daraja 0. Sasa kupitia matokeo haya nitoe wito kwenu, mvunje rekodi ya hawa waliotangulia, ni mfanye vizuri zaidi. Wenzenu kidato cha 4 kila mwaka wanazidi kuwa na ufaulu bora, basi na nyie kidato cha 6 ufaulu wenu uendelee kuwa bora, na mwisho wa siku tunalenga ufaulu uwe daraja la kwanza na la pili, lakini mwisho wa siku tutapenda hiyo daraja la kwanza tu, na inawezekana. Haiwezekani? Haya, wanafunzi wa kidato cha 5 mlichukua hilo, sababu mpo hapo. Sababu hawa wanaondoka, nyie ndio mnabaki. Kwa hiyo tunatarajia sasa myafanyie kazi haya tunayosema hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na matokeo hayo inaonyesha wazi kuwa maendeleo ya taaluma ya wanafunzi wetu yanaendelea kuimarika kila mwaka. Ili kuinua kiwango cha maendeleo ya shule katika taaluma, shule imejiwekea mikakati mingi, lakini nitaisema michache tu. Kwanza, tunaimarisha idara za masomo kwa vifaa, vitabu, kemikali kwa masomo ya sayansi. Lakini pia walimu wafundisha wanafunzi kwa kutumia pia muda wa ziada kuanzia alasiri hadi saa 11:30 jioni. Shule inatoa motisha na zawadi mbalimbali kwa walimu na wanafunzi ambao wanafanya vyema. Hiyo inasaidia kuinua na kuimarisha taaluma. Pia tunashirikisha wazazi na walezi kupitia vikao vya wazazi, pia vikao vya bodi ya shule na wadau wa nje wa elimu, na kujenga tabia ya kujifunza kutoka kwa shule zinazofanya vizuri zaidi. Mimi sina mengi ya kuongea isipokuwa nashukuru sana kwa kweli vijana wetu mmewalea. Naona mfano kwa mwanangu akija nyumbani anipa mfano mzuri kwamba kweli hapa iko shule ya kijeshi na nidhamu hasa za kijeshi pia. Na waasa wa vijana wetu wanetu, mtakapoenda majumbani mkawe na nidhamu mliofundishwa hapa shuleni. Nidhamu yenu mkaifanye kwa wazazi wenu, kwenye jamii ambayo mtakutana nayo, kwa sababu sasa mtaondoka kwenye maeneo ya shule. Inawezekana huko mnakoenda mkawa na uhuru wa manyani, mkajisahau, mkasahau maadili mtakayokuwa mmefundishwa. Mfano mzuri wa vibaka wale vibaka wanafunzi wale. Na waasa kwa kweli mkawe na nidhamu, mheshimu wazazi. Najisikia vizuri sana na yote haya, namshukuru Mungu pamoja na walimu wangu wa michezo walioniwezesha kunipa hamasa mpaka nikafikia ngazi hii
ya kuwa mchezaji bora, lakini napenda kusoma. Michezo ni afya, lakini pia elimu ni ufunguo wangu wa maisha. Naweza kujiwekea muda wa kuweza kupanga kuwa muda huu ni wakati wa kusoma, na wakati huu nikisoma kuna muda akili yangu inatamani inabidi itulie. Kwa hiyo nachukua muda huo kwa ajili ya kwenda kucheza kwa muda mfupi, lakini baada ya hapo narudi pia darasani. Kwangu mimi niseme kwa elimu niliyoipata hapa pamoja na hiyo niliyoipata kwa kipindi cha nyuma kutoka shule ya msingi mpaka hapa nilipofikia, niseme nina uelewa mzuri sana, lakini pia naweza kujitambua na najua naweza kuyakabili hayo yote na kuepukana na hivyo vitendo, na naamini kwamba nitavishinda vishawishi vyote na nitasimamia nidhamu yangu. Kwanza kabisa kusikia taarifa kwa mtu wa kwanza kitaifa, kusema kweli kwanza sikuamini. Na nilifurahi sana kwa sababu kabla hapo nafaulu sana, lakini sikuwahi kubahatika kuwa nafasi hiyo kitaifa. Naweza nikasema kwamba hii inaweza kama ndo nafasi yangu ya kwanza kwa kitaifa. Lakini yote kwanza kabisa naweza nikasema nikamshukuru walimu wangu. Kusema kweli hapa shuleni kwetu tuna utaratibu wa kufanya test nyingi sana. Na hiyo ndio ilinisaidia tena asilimia kubwa. Hata nilipoenda kufanya kwenye ule mtihani wangu wa military, maswali mengi tulikuwa tunayafahamu kwa kupitia mtihani nafanya na walimu. Sio rahisi, ila ni jitihada za mtu binafsi. Lakini nasema kwa upendo shule yetu, naweza kusema pia walimu wetu pia wametoa mchango mkubwa sana. Kwa sababu mimi naamini kama tusingekuwa hatufanyi mitihani mingi, natumaini hata kwenye hii nafasi nisingekuwepo leo. Plani yangu kubwa kabisa kwanza nipo na, kwa sababu kwanza tangu mdogo nilikuwa natamani sana kuwa mwanajeshi. Na hii yote aliyopelekea nitamani kuwa mwanajeshi ni mama yangu mzazi. Kwa sababu yeye pia ni mwanajeshi na pia ananisisitiza sana kwamba kwa sababu yaani ukitaka ufanikiwe kupata kazi kirahisi itabidi ufaulu darasani. Na kwa sababu pia mimi natamani sana kuwa mwanajeshi, ndio maana mama yangu ananisisitiza sana nisome na najitahidi sana kusoma ili hadi siku moja nifanikiwe kuwa mwanajeshi. Ndoto yangu kubwa ni kuwa mwanajeshi.